Wangalizi watukufu wahe Shenlibro de Comore TJ Live ngartsa hao samaha holigo ndeze tabu za mawasuliano za kazari parisa humandonia humpango unura kanzari wandise sha yotinde ijo utongeze ike kari kamilisha humpango wa hatu habe shele ya ngarhadi siyo vazima ne mwana nyasi Ben Jaye Ulovavo Ahmed Jaye Ulovavo ujula hele zina la Ben ikao woinde conseiller national chargé wahe communication wahe secrétaire national wahe parti serse riwono aula rimtsengeleleo rijeri hadi simba vinda sinae holiho de tarehe 26 ikao hena mkomori hakahilinda raungo mhono zefikira zara isazali raudio kinyume nae osukunu uviri riwono ze terori za kazatilwa hosoni mwa komori kao itongeza mfumbili hiyo ranguye juma samahani hata mfumbili wakomori wenji wakao yesharuma ya kapitali wakawaroha haureje wa makazeni hao. Ruono aula leo ritengeleyo wenyize vwamana wakahendesa investituri ila rijue izo wa hisi oliho ndo mwendo wahe investituri ya hele vensime ya kaya yeti mashirala mwenche. Wananyasi Ben, assalamu alaikum. Alaikum salam. Eba holiho de terori ya kaya ne mfumbili ya juzi eheli ya vira eba ni wanachama wa SRC mwaka uhudumu ya shughuli ya juzi ila eba ngamjihisio namnaje baada bali andani maraba menji do mfereshi ya rais wa daula Azali Asumani he shughuli panda mwana ya igabili kuifanya ne malaliko ya yafanya ya marais wa tano na nyijumbe bali na mbali za bali ya mawaziri ujama ambassadeur neze corps diplomatique za tanganya oharmansi ikawori wono shahidi le 26 aizonga riposao rimpereshe rais daula mheshimiwa Azali Asumani wajau rimpereshe wajau secrétaire national wahe parti CRC directeur de cabinet chargé à la défense mzee wahatu Yusufa Mohamed Ali kulienu ishinde iwaswili haundo shawa jao nga mjoto wa mansion special ya hema na nyasi Nurel Fatu auka baada ya hisi ishuguli panda mwana ikaundo raka wigabili harima osipuwa juzi ile 26 Mei sha kajalala juma ufanyi sa magunjilio haini usiku haka ulinda rapor za hezi hazira haka uzifanya harumaze komisyon mbali na mbali hama bunjiliyo mbali na mbali ili rikena uaminifu wa uka karjarumi ya ukomori wa hatu wa uka mkomori ya rumani kiwa panza ya ujo ula la hafanya mna ulemevu zilongo hizo zivirili wa hau kweli nema na nyasi Nurel Fatu Azali konseye kulite wa rajisi enamna hiyo amande namna wa uzisa wa zionesa le 26 Mei libaki tare uharima enzi hu enzi ya hatu usiku muhu ikao ri reserve mara isi watano hanamna ya u ya jirma wajau hanamna ikao ya security ya enzi ya hatu ifanya hazi na humfereshia wajau Colonel Yusuf Jihadi na wajau komanda wa gendarmerie mwananyasi Takfin nane mwananyasi commissaire na chief domana wahe esurete haukari hisi ya uka esekurite ifanya hazi domana ikao yensi ikaha amani atarjeru wa chief sha wajau nga mjoto sani fereshe wananyasi wa mabavu ma civil rarengaze charge za hemiji ya hatu ikao wananyasi ikao wola uza wafanya zehila za miji warambua mjosubutina ambe haundro wandu wao warambua ukakuja hima iketi lokanga wena mwananyuho raia ya uhimilia hautahari vililie ye amani batina ukaba kama jeshi kuhari uharuma miji ya hatu zinongo hizo rizifanya tena msubutini zambe aukao wakati raona wananyasi ma warengaze mekro, waterorize, walauze wateze ukabati jemjeni hunu,
wala uze wateze ukakabati investiture wala uze wateze rirambua ukaileshi ngazija elalo hamba vula kojo amjo subutino hambie ya ukana hena mna warionesa dukana ze hazira kauzifanya rika ufanya hazi za uprepare investiture basi na utwali ya haku ya ukae makalimaho andwala nga jo wasulibahanu au karitu au ka o andwandabo ngombo bala mtoka wa inyore izo karja jo juari ke karishezo hamba Naam. Shaho zirenga mezuri tazi laika o la vima ho e sekurite e kawa ishi ya ndongo jazila kwa jajo jo inyore au ka e makalimaya kana terror nziro na sirika ulinda mara isi ya wakarja jo ulinda bake moto ya jahime Naam. Ya remna kiyo rio na maula ilamba ansabu Donc, sécurité ibiriliwa. Shari juwa ukazi laza ukangwa. Juko sapareni, ngarafanya investiture ya tijindobi, rende mjini tijida uvira. Zila juwa kalavu la euha. Juwa kazi la nrabu, zila tino ngomunyu mkinishia. Shaa, miyambe, bise, wari hadisiyo janga mina mdunjo mtosa. Naam. Au kahala uza hifadwe koreae. Nande mwana nyasimze wa hatu kiki. Ewa. Kai hatu lamu ambaya na mniehe wa numbabiranzi, nsijuwa mbati kabo nzi ya wani zoho jiri. Wabwila kusudi. Ae, ufikiri. Habonge, ngarushukri yao. Hero ya onesia. Na uhanzari onese ukana eshuhuli. Ibiriha unro. Eshuhuli ijisa. Eshuhuli irengeshe ahena mna ya ladhimu. Banda woimana ya kauzalo handani. Uharmanti ya hatu. Ahmed Jae. Onrupia hizo wahisi bangu ya huwa komoringu ambao ya ukana. Eshuhuli ila. Mka mwamba ukana mka ulinda plus ya 10,000 person, mwamba ukana wajaja, eba baleza jiriri. Na juwa la kaka li jinji, naam, naam, yeka shindu usuporte haku ya ushindaya lindi. Na mono, hata meme ma VIP, wahimisi wa mirondo hamirondo, hauta hawa kontrole wa omjiyo, ekande ma opposition wa Komoro, huko lejito lao kaljaparo onoba kabema, loto onoba lobai, Ani lota ambaba hano, livajaze mkodi. Amfikiru kana bada, mimdo ikawonga mwadingwani hakuna raisi wa daula. Ikawonga amini, ze fikra zae, vanuti hana wana ambaba ya bo, skandano nesoka raisi wa daula, heza jiri nezamba o, harma bunjili uraka mahala, amfikiri shanti na ushida baya, amfikiru kali lo bunjilo la vita harma, basi na katran hau senka. Basi hao nesoka mkomori, emna maja mkodi. Fasirabo ukana ya opposition kwa japarone za kheri Woto dota hamalaba longkudi wa jaze wanda Maraba menji mwananya siben maraba menji wangalizi watuku Investituri ila hamande heli wazionesa wazibiria Ika investituri be kwa levensime lo lirende hatare harume Komor Shale levensime la juzi haina mbuha kaulilinda Manari wononga mbangu ya wananyanyi walio kinyume nanyi Waka uhewa amba ukana izondrabo kabana uka investituri, izondrabo kabana uja raisi vanu. Riwono haruma mara isi waka wambangu wajao sita, wajao watanu. Ya wei maksimum ya huwalalikwa waja. Eba haba soba hanura wasuli vanu. Izo majuwa miwe wana nyanyi wanu. Holiho ndembo ana mwakahi wana nao tsa wanu. Wajwa hamame semu wareme ya zero. Eba angamduwa mbiya nrongo hindrini holiho ndezijiriwe makatiani. Maraba menji. Mimi zona juamba nja juambiyo wana nyasi madwama na wahe opposition. Na. Si juambiyo wana mama raia. Waelewe. Wakubalia ukana. Vanendo ngoti deke mdo ambuwa ukaa midhwama na mtendo. Tako. Auka. Madwama na wawatendea. Wa madwama na wawujuhambe ukaa juhende wale hasara. Auka. Tishia juzivan. Mwananyasi u politisien, baada wajusi wane mwananyasi rasida. Yenda mbokana na mjue babala mnikuwa mapesa Faransa, mje mnike watotoko moribano mdestabilize. Lizo wakiri wajuha wa sopareni, habu wa amenase wa hema pesa wano. Wajuha wa mbokana, asinu bisini waljuro kiso wangu wa sopareni, na edamu za haonga jotia, hata shanarabushi neno. Naam. Shansi no shida nshine neheli shako neno wadamu bidami wal juru bil juru wal kiswa. Haizo, esharabu isho shine no hata uhisu kana, okay, warongo wa shikomori, wadio onesa sharabu tena shafaswa. Sharabu shashifaswa, shako oneso kana, leondo mwiswa hao, kana nga jo watimizi, kabati jo fanyishia,
ne le 26 ngaljo échoué donc ngeyora wasulindri dukana hatuwandu wao kamjawao namba bahano karjawano shahidu kangu anshiyo evaluation do tsaba la henry wendo anza wafanyizi la wadongo fanya wambo wana wana hatu hao wanashe watu wasoma bareni wende waliswa hasara wa imma vikuruke tarehe ndo hakimu tarehe ndo hakimu au kazi somesa wana wa Komori amweshe leo bunjilo la kuma basi wakati esharabu isho shane na hata yamboka na naredera teze damu za damu na hafuduna tujua zamba inimba esharabu mando nishinene nontu shijua basi waka mze ya boya rongowa shakwa jamwelewa au kahambe ukana usuko wa leongari aminio kana ngamjo utende rimdungeni hai hadi wanda obo watu utende kamjo namba mdu ya dunga mbamdu au kanga nzoe imamwa tende ya dunga ni maamuma Changwa ndoa imewa le peuple yoda ila yamze watu kabli ya banu ya jambo kana le patri ou la mort efasira baleni ila mdu tendonzi ya nando mono kangu fo ngehene da wanjarma mviyo koreje ya jamnono kabati mdu eshe mwanadamu waranjudo suku ya roma baba afu nge banu emashanga za mimi nga amini amsubutin zambi ba mreje soba nleo nike determine D'accord. Auka si wanambana ranzido mwando hata leonga amini ya ukana kabana ujembana hiyo tena wala kabana uja terori tena auka msamrambu woka ye opposition ya Komori linuvu la yu namna je haizo d'accord msubuti nike determine ban nizambi kana mema na mkomori tiparo zamba ensihu ye mabeja wambe ukana ngwajao Komori waje wale ranzi ensayinu henda hata beti salama warenge Samba ukabasi mwelenza yinu roto la enza yinu hohuja. Kamno parsa nana jeshi moto parse peplu. Azali, yime, yafronte ane, yona e peplu, ishangirawe opposition. Shaka mno parsa nanyina. Basi tizamba nrosu kuhu. Amweshe leo, ya ukana vanu, wangabu wanduikawu waleleshi havonze, na waro haenzi wa iranti panza, ze tabiri ziwa jao, tabiri zika wambese kwa tushindo ele wa enzi. Na sinusu, Rikanta armenti inu, ambeseke nga ruhawa na misafara wamuna 3 juri, tena si wana mabala rihomo. D'accord. Basi kabati mdu joshinda yari, maruse armweza huswenti inu, kujamba mdu ilali onze. Marahaba baha mawa nzao nike. Marahaba meji wana ben, garibakio harumai masuala na umkharubati ulio, baina ya hanyu ne opposition. Ekarendo angali, angareshele yao kabla balaya investiture, ika ya usiku, opposition wakaujihunda hunu community international hunu pnuidi wakaba paramavama na wahe washangirawe sirkali yambu angwajoka gaba njoba parhani he dialogu ya maelewano eba ni wandu mshangirawe yezi ye dialogu yonga mweno kanga joka na masula hoso limano wane dialogu yu wabangi yonda koti shamu nye baraka enzi wako runga mboka undanyi wadari mtaharfa nye dialogu ata choi wanu maudu Tisha ani ema opposant wa uwa kubalukana. E dialogu ya vumbulwa. Ebane dialogu ya andu ya bidi wa ifanywa katindi. Desa mru ya vote wa hahaki. Yendo ya fanya investiture ya wana dialogu. Mtushinda na ilewazi ya decision. E dialogu ya kufanywa deke mru ya vote wa hahaki. Ngwendo ya hansi wa kirasmi. Hawe dialogu ya bidi wa ifanywa katira kenda aruma eleksyon. Wamba kwa jaelewa. E dialogu bidi wa join sura kana dialogu bandi paro kana dialogu ri wa para kwa jaja koma leo wa jonze wa evoke dialogu kwa jele ukabana te opinion international kwa jacho jao wala huwe wambe kana mtoro wa bwana mwenzani kamemba he must here huwa ndo ala ukala ndo wasoma wa jao diplomasi wa jao namna yo belilia kwa jacho jao wa tezesheri na na rais daula nane huwa ndo wa mambo du gouvernement wa paro koma watende wende ukawa stay Ze opinion international e kezi wapara. Sha, eske ya kahambu andabondo hawe ya kujihadandu? Rosu alhamanda yu. E ya kahambi wandabondo vi, hawe ya kujihadayandu? Eka leo, riresa voti, randi saranzi dialogu, rija asizi, rija eleksyon, heni raja wahamba zinkazi nao kiri leo, leo zinkazi iti. Sheker jarma eleksyon ujaririze voti sinao. Ala furize voti ri washindi hambana au hankode au haburi washindi ha
Ngengwa juambo kana. Wongo ambao mga washina mtorenga. Wai. Vale suwa mbio kao kwa japo rona mbaba anu walo kheri. Dako. Kwa juambo raka inum, aninumba anari kubali. Shamu wa mjwe sheleza zabahan. Juzi, mze watu Yusuf Mohamed Ali Bello tena haka fermu. Asubuti hambiyo wanadamu anu kana. Kamfanya hizo rafanya. Kamfanya hizo rafanya mba mwono. Rikubaliana. Sonti pia ze partizaka. Hono rado amba mwans presidentiel. Leongizo yungu idimanga yungu parti. Grand parti yungu CRC. Mwenda mwakubaliana. Mwangala mrumzima. Mwahima. Rafronte anaza kweli. Ragabile mba narashinda na. Sha. Ejo shindo anakubaluka shindo. Eske yungu amini mwana majurnalista Ahmed. Ya ukana, o wananyasi maopoza. Wajopa roshinda wende wakenzi waele wanenrazi. Ya ukamzi mandasina kutende. Shundrabu. E ni sarajaru maza eleksyon ya ni mnungu tuwa mbabala hende abi. Isababisha. Wala tando wajopa roenda vahanu. Roto rumaba na tanga rjori thisho wana. Wajodo amba isazalingu rithisho fatihu nana meke sa fatihu harenge wangu mjorenga. Keno kiririve na fasena abisienu. Au kakartu wana onduwa lona kompetansi ya kweli. Wasomo, wana kapasite warumu riwono. Au kabana onduwa rumaraona. Shakwa tu jihudumu mapolitisye. Wana mbana ya kweli. Na mbana ya politiki. Inketu anza mdadu endano kawa ya angale kenkabwe rubuha. Kenkabwe rubuha anga nzo angale. Eyo joi parsonzi ya nuru duvambendi. Shamdu ujo koka wawo nenkabaru ya yunga nyeranzi. Sonrabo. Zondabu enkabwe rubuha endo usoni, uoneke ngo jonda indwa jino bambe, sheke nda ilawi yo wabamba ya sarubuha, zondabu huwa huyu nganyo urududu ngenzia. Dako. Maraba meji mwananyasi Ahmed Jaye ulubavo holiho de majwabu ya toao. Ekare ndo angalia, leovanu rika ufanya emission, la sina mwananyasi mzima ikao yengu umilite jukote de l'opposition, shaha onesa ya ukaya, holiho, de zajiri zile ngu wane sokananga vuma entry haruma ya opposition waka utongeza le wazali ya renge kuvari. Afasiri ya ukana, yeye ngu wane sokana basa, beli kwa nyinyi mamba ukana msamu wa shindi, sheku wanahumba ni nafasi, emana zevotinde zahisa, sheku murange jahisa. Anisiya sange jesa. Eba. Ambesa mjo ambia nungu. Wandu wanungu wadungu wanzawa renge wakati, wafanise Komori na Senegal. Na kwa mwambi yu hadisi. Kwa wandu enda renga video wata ha. Wandu wa hawa wambesi wala waka ntibaba anu wanu mba maji. Ani mna kafe. Ike mru lo Senegal yari ya mpozi. Waka yana mrege wa iba wede alavimu. Ikele ele ori ijaha ka avoka wa sonko. Kwa mrege hazinio. Ha? Dako. Sha eske vukro yekwe bala ye Senegal ma Senegalele yungwa jiniko. Odo wa joko rempozi ya raisi. Amjwesu ala yoka leongu warambi yoka na aleo sonko. Kajalali kara isi azali. Ikamjawana. Kara isi azali haonesa. E puissance ya hae. Ya oneso kaya kaso nko kajamlalika. Eske katina mara isi wanaanya wadunga nao. Hazi onesa tawala wali wasuili. Nane watu huja. Wabeha mawakala wajabala. Ikale uso nko. Haukusudi ya ukana. Katu hanza ya lalike azali. Hasibabu ya ukana. Hakuisha ishilia na nemana nyama kisali. Me eske Raisi Azali kajaone so kange na unanya parmize e atu parmie entere raiparisa uharima umko Raisi wa he Union Africaine wa Raisi Azali dele picha la hosu kwa juzirali wana ima Raisi watanuari jilia ne ze delegation pandamu wana azari waswili nga amini ya ukana ye dunia kamili wahisi picha la za kweli la manadamu ya pange diplomasi yae ya ujua urumanti, heze daraja zonzi. Wa ima, hamade namna, suje kamjo kwa avanse yendele yao, jumale su alala abidi unuzi. Ah, vazi, vazi. Dukana, vanu abasa inu, harumwe maha ravira, rika harma ureke besha, rirohi harma zachashi, rende harma asizi reke beshe, hatari henti mikonti, hatale orija, gam amini. Ya uka ya temu ya rumi lwa usu kwa juzi ilo yoronu vo. Ila temu ikawra isi azali haka hambe ukana. Se fini umsajaja. Se fini ze mambu. Se fini koshindari kubalukana ori unike eskwizi hata hali.
Leo ngarendora gabiri omrekebesho enti harumwe mahamita nuinu hauka bahayinu ngaruharu mambute aje ni samtodona ngasina season twararwe ngasina tijinde nentu yane kabjashino ndo wakati wa capacity wakamwema wa ushinda bafanye program ya ukansi swafondo ambe naranisiba naenda bale d'accord awongi wi samahani yuho kabla reja rebondi saruma majwabu marwaji ngamashiroko elihune shelizanrongo riwono ni wanduma kaujabala Rikaufikiru kaga mtuko ukaza kasketi za bali ya serse. Shana ndo wangali ya remhunduni. Mkaza kasketi za anzi wa le renouveau. Rendo wangali ya harumwe stadi homo ni tena le champailo tena lanzi wa. Iba bala e fasiria bala no ya fasiria bala hindi ni hukwe. Mfikiru kana ishoshi zungu. Usha kiaru nanzare lewe yokomori ya nyumeni. Yokomori ya besa u. Yokomori. Ya renouvellement ya unaijana yoko mori yendo ya venu endongozi ndo ajitonda zilarakai donc eke leo ete mnyarumi lwa ni rais azali ya onesaka renouvo chabano ushahidi handiso uonesa ya ukana balarala na huu uja handiso nika ima shababiha winji zeto amana ili rione ula uka leo mnaijana ya sahaya jero mena unjio hawinji harimali letengwela heze gouvernement neze instances za uruma abonge ngarumba mnyezi mwike leo wanadamu waongo abajoba fanyeho mkonzi wa ushinda utahe au kamze watu Sultan Abdulaziz akaurongo abalajuzi aonesoka leo kabati excuse lewe pardona ilawe bo Said Rais ya ukanari excuse ze defaut non na bakere correction na avance yonga aminukara isa zalimu jerumia hete mwika ondo jerumia bala juzi marhaba menji mwananyasi ahmed jaye ulobabo uchulo hele jina la benjamin marhaba menji wangalizi wa tukufu mfikiria ukana risaru wa swili haruma dakika 22 yabo ribakisho na dakika ndaru na sukamilisha mpango wa hatu he ka ngawe na waswia wa johanza wanike wana wakomori warangalia ovanu au su alabidi kenda bala haturuhuzi salo sha li rivirwa ngawe na zeda kikazamu so yuzu ubeho wasuye wa maraba menji bano armaze longozi no kabati wasuya ikasi do lauza ri rongozane o armaze longoza kusu ukaenzi menye okay. No wai menya o hambwa mapopoza no wai menya o hambwa ndu ambang wanzu wa revolte watahe haki shena mna watahawe haki hiyo wachi tahe namna hakiko tao. Ikale o, we mru ikawo ukahuru umumonti. Kabanga sina wanduwa hili. Sina wanduwa Roma, wamba wanzo ardiwa rejei. Base namna wanzo wako rije, wajujo urejei, anieke mdo nanzanga liye mwatingo jidea. Zido wako hamba, wajidea wakabano wakabano kwa jafanya hata ndongo za hao. Donk, leweke era isi azali haja. Rihisuka bendo anza bafanya mbabiza nongo ngwendo wa NCT wando watungendrabo wakaze wambe izo wajojibiwa no ili harumwe mna programu ya labala uja wanapanza washashi wa ubati wa hiba fanyishi handongo engali mjo hambia jomwa nama ukawanua ndu anzori jerile keze nongo na abo mwono ipari ya fumbu ni abahe nongo ifanyo 30 minute 35 minute a 40 minute enda fumbu ni Shama wando ndio asebu hari watu ye bebari bala kwa watu ye mapine mndo bahari kwa tuanza zali. Hau hele wa realite. Wanwandu wanzo mabadiliho. Wanwandu wanzo walekeze. Alafungwa isho wano asha sabawa warende ndo. No, kamem. Kamem nga wanongwe kao narikubaliani ukana. Nardo konserve za fanyishiha. Reonaze defoza heza tufanyiha iliba hunde koreksyon zirekebeshehe. Ou bien opposition fanya proposition ya heze nongoka u janza zifanyishi hezitio uremezi laika ngonoka zi engezi fanyishi habala deza jokanjema uremezi lio onoka zombi ambesiyo de namna ya opposant chekale ubundongo oban na bauso wanama abo abamtola hulana mdadza hangwe mdadza ngwala nda atawafu asafu ale malahuzi awaka jajo maswili amla hulana mbaba hangu hasafariki malahuzi kajajo maswili cha Ijo kanje mengewa ni korije, isha haru mwandongo ikawa ngazilola nao na politiki. Isha iti kenda miwa miwa mperson. Bati weheshe hitwa, bati wabalayo risa, zoko ili.
Shayokozi makalmana mbewa mjokazo ujisa. Zenongonza mbewa na mjoka mombo nongoni hakikisha hao nikome yao. Nilo na ushahidi wazo kazo onjema. Shanda vweka hola uishiyo. Panaeke ima so yafu. Ima shisho yafu. Woko ishiyo kwa hizo hata mnyezi mwaza mbaru mwekuru anu. Ambasumu mbuku mono omyun fahumla yubisuru. Anekewe sawafwe matu wafwe miyawafu ze roho. Beshe uwaunisha aponje matu kwa jajuona. Beshe ponje ukazaja uu. E matu kwa jajuona. Paske wasa wafwe miyo. Wafwe matu. Wafuze roho. Kwa jajuwa ishanungu watangu. Wadoka kritik zilola nao na kritik politik. Shaitike kritik familiale hau. Paske sila tabala sikar kompe. Sila sito zi antisa mnyezi mga juje. Eka ika na sens. Eka ika na faida. Wakati ka ori gabilia na politikman. Wende wanjia to hatu. Don mnyezi. E dayor. Jo ambia hadisi bati shia wangu tiyo nandu wa somo hiti maunu hata Allahumma zilzilhum zilzalan shadida wa kabirun kaban shadida kabati duwa mbiza tuwa mbwa nanasi basi yonu anzanga li mdwenda angale rotu owa sihanda wa tindao owa sihanda wa mwamu zeba divizi soma uzenu wa tiko ujirema tanga wangu mimi tiko wahisi na sheo tiko wahisi wanada mwakawe tihantu kana owa kati wabini mdwa wangu hisi ne bagar wakati kwa wana kajwenu waka urumanti, tido wa hisi wanadamu. Shaa, alala keke onanganga liye wasomo hitimata na malapizo, wenata wajituwa zenguo, gabu wanadamu tawala waka Muhammad abasa zema madina hizo zitiha. Kasi madina, watoto wati tido wa wabala yeo mwanzi yani. Donk, abu ngeti juomba mnyezi mwa ndo anuwa kubaluka ngasaruma politiki. Shaka zitiharuma wana ndongo familial, rajoka ya wana rendewe ndi wanlapi zenuwa hatu wao. Zila kartu waza. Kamu ni gabilar mwesi ya ngarjo gabiliana na uvoshi ya marahaba Haitian Libre de Comore omkubali mrengo wakati wahanyu mrinike furswa leo bahati hamanda inu rijitekeleze wakati kaori umishiha wahari mwemba na yehe le vensimeli inu nolifuzu riamini okana mba na iyo iwaswili kaijakiri ke kabajajiri mbabza aksesua kawale ke lefungule pandamana kiparihana wanadefu watiti zozo mba aksesua abongenga kubalo kazi accessoires zo jopari hana sheka ande shuhuli ikauta handongo mbili ikauta ha wajeni waje waja ikauta ha amani parihane harmo wajeni wao zo de zonongo za tende eza dunga avo izo accessoires abongenga rwosha marhaba omrengo wakati mwinji wa hanyono mreshilie na ushukuria Mwenyezi Mungu na uomba Mwenyezi Mungu reke wando wa ushindari jitekeleze wakati wa saya eza faida zitona balbala zituona nyimani na amanisha wa komori waelewe ukae ndongoti deke wanduende harma mekro warongwa hama hiyo au hafaswaha shadeke wandu wala ngwa umadetermine hamanda mego nilo determine wanama na nsamihi mba miye kereti renge ndongo umiuzi renga ena mna aladhimu na mimi uka determine wa maala rasul illa albalagu maraba menji wangalizi watu kufuwa Haitian Libre de Comore TJ Live. Maraba menji mwananyasi Ahmed Jaye Ulubavo ujula hile dina la Benjamin. Rika uhadisi wadzima ne ahli mashawiri wahe mwanzishi jimla wahe parti serse. Ika uwinde ahli mashawiri wahe harumomba wahe komunikasyon. Ruo nmbaviri jeri hadisi mbavinda sina ileo. Ika uhakamengoni waja unu waka uhudumu ye investiture. Ruono awulari mtsegele ilirijue ze fikira za hawa lonizo baada mfumbili ya juzi ya hinda na uvira. Ya mwongaru ushukuri ya wa muda wa rukubali ya na umba mungu ridopari sana harumwa mipangu hamanda imi ya uhashirishana wa rushukuri ya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maraba.